Mimi sasa nikaiona. Unajua? Uh-huh. Ah. Kufika hapa jamana nikimbiza na pikipiki. Jalas. That's your colleague who's been involved in that accident. Nikamwambia nani? Akaniambia ni Ghost Mule, coaches mwenyewe. Mm-hmm. So straight back mbio. Kwenda hivi napata gari ya Ghost right off. Right off. Wajua mimi nilipita. Mm. So I was making the turn. Mm. Nikaona, I know this car. So nikasimama. Na watu wako wengi hapo, so you cannot. Watu wamejaa. Watu wamejaa. So we, like you, hey, you I can understand. You hata kama unajua you'll be like, "Eh, hey, hapa ni mapya." Nikasimama akashuka kwa gari. Nikamwambia, "Bro, uko sawa?" "Uko sawa." Akasema, "Siko sawa." Wow. Mepata by that time nilikuwa nishafika. Ehe. Nimefika hivi kwenda hivi kuangalia. So he was driving to turn into Brookside Drive. Yes. So ile mati kamchapa nyuma. What? Kumchapa hivi kakami kapiga wall clock. Guy. Wall clock kapiga hii side yake yote. Wow. So I just had to take Ghost to the hospital. Good job. He's been admitted at the Aga Khan. Mm-hmm. That's why I was late. He will be fine. God yeah, is good. Yeah, atakuwa sawa. Lakini hizi barabara asubuhi, bro. Oh, unaamuka leo. Hapa imefungwa. Umeamuka huku, huku imefungwa. Lakini wazimu mtaacha kwa hizi barabara asubuhi hivi. It's nobody not right. It's all good. It will be fine. It will be fine. Ako sawa. He's a strong, strong man. Mm.